fed the thousands who did not have bread. I saw him bring people back from the dead. He drove out demons from the demon bound and taught us how to walk on holy ground. He made the leper's skin like new. The storm dissipated when he told it to. Took jars of water, turned it into wine. Save, even heal this heart of mine. We have seen his glory. We have seen his glory. We have seen his glory. With thorns to make his crown. We have seen his glory. We have seen his glory. We have seen his glory. With thorns to make his crown. We have seen his glory. We have seen his glory. We have seen his glory. With thorns to make his crown. We have seen his glory. We have seen his glory. We have seen his glory. With thorns to make his crown. We have seen his glory. We have seen his glory. We have seen his glory. Seen his glory. We have seen his glory. We have seen his glory. The one and only Son. Nachokera kwa makini simshono. Pogwira kuno banani ita chifani zo dwara nyingi. Sinezo kwa nisa kuenda uro kukamba mshemushi kuimba. Sinezo chita chiti chonze kutili kwa nisa. Bati kunileta huku kwenze Saturday. Pofika hapa nago na one day. So day number two kwenze Sunday. Ndiye Mungu anachitani ma miracles. Ndiye nachiri sika. Nenzo, manai pereka kuma ma klinika yose na siyana. Dambiri, yezi ma klinika 7. Bati ma klinika yose kupaja pezu nipereka. Siwezi upeza matendari yose. Na makwara mine wezi nipasa makwara nikaamwa. Sinezi mdea musu. Bata hapa, Mungu anachitani, foda pisa na manini.
mvira mushi na chirisika nyamika mwuma pobwira kuno nafika kufika siwa nani pirise o siwa nani pempe o siwa nani uzati nipire kundami yonse yae nafika chabi wa nani uzati kutini ule ya mwente mwoyo dine wa dadi wa bishop John anani pastor chan ni madirection po I7 atinje ndi nza nza kisi but panamba tu so nifuna nai mwe matenda ya mene muli nayo or problem ya mene muli nayo mkumbuke kuti Mungu kulibe cha mene ama kangiri vili vose ama chita mamila ko nai mwe inu hodwa inu maenda makini inakanga burani pano kumachitika mamila ko sinezu imili ya so nezu gona so chifu bata panimila ko mwuse napora ninga tamangu ni chite vigunza hapa basa nizali mwuse nina chiti chupa Mungu Mungu nani poleza manini we have seen his glory.